Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe, akisha weka alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko na taarifa ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha Young African Sport Club. Kama tunavyojua, baada ya Yanga kupata ubingwa wa NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup, sasa ni wakati Yanga ambapo wameanza kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu ujao ili waweze kupata mafanikio zaidi. Inasemekana kwamba Young African Sport Club basi watakwenda kuachana na Aziz Ki ambaye alikuwa ni muhimili sana katika timu hiyo ya Yanga katika msimu huu. Sasa mara baada ya Yanga kuona kwamba Aziz Ki ataondoka, wameanza kutafuta mchezaji mbadala ambaye atakuja kusimama katika eneo la Aziz Ki kuelekea msimu ujao. Inasemekana kwamba Young African Sport Club tayari wameweza kutuma ofa kwa mchezaji wa Simba Sport Club anayejulikana kwa jina la Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama amemaliza mkataba wake na Simba Sport Club mwishoni mwa msimu huu, na inasemekana kwamba Chama alikuwa bado kwenye mazungumzo na klabu ya Simba Sport Club kuona ni namna gani ambayo wanaweza wakaongeza mkataba wake. Inasemekana kwamba Young African Sport Club wametuma dau kubwa sana la usajili, pia wamemwahidi Chama mshahara mnono pamoja na gari la kutembelea kama atakubali ofa hiyo ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha Young African Sport Club. Ukirudi kwa Chama, ni kwamba bado mazungumzo yalivyokuwa yanaendelea ni kwamba Chama alihitaji mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 50 kwa mwezi na mkataba usiopungua miaka miwili ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Lakini viongozi wa Simba Sport Club hawajarizia hilo, na wao wanaona kwamba Chama ubora wake kwa sasa umepungua kidogo na umri umekwenda. Hivyo uongozi wa Simba ulikuwa tayari kutoa dau la shilingi milioni 30 kwa mwezi kama mshahara wa mchezaji huyo Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa sasa Chama amepokea ofa mbili, ambayo ofa ya kwanza ni ofa ya Simba Sport Club na ofa ya pili ni ofa ya Young African Sport Club. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba ofa ya Young African Sport Club ni ofa kubwa sana ambaye ni ngumu kwa mchezaji yoyote kuweza kuikwepa. Chama bado ana mapenzi ya Simba, lakini linapokuja swala la kimaslahi na swala la kipesa, mchezaji huwa anakwenda kucheza sehemu yoyote kwa sababu wachezaji wanatafuta pesa. Hivyo kama Young African Sport Club itakazia kuweka dau hilo hilo kubwa kumhitaji Chama, na kama Simba hawataweza kumuongezea Chama dau ambalo analitaka, tunaweza tukasema kwamba Simba Sport Club itakwenda kumkosa Chama katika msimu ujao. Na kama Chama ataridhia kwenda Yanga, na kama mambo yatakwenda sawa kama viongozi wa Yanga wanavyotaka, basi ni kwamba msimu ujao Clatous Chota Chama atakwenda kuvaa uzi wa Young African Sport Club kuwakilisha katika michuano mbalimbali ya ndani na ya nje ya Tanzania. Wewe kama mwana Simba unaonaje swala hili? Je, Clatous Chota Chama aweze kuongezewa mshahara ili abaki ndani ya Simba, au Clatous Chota Chama aweze kuachwa aende anapotaka? Na wewe kama mwana Yanga, je, unaonaje usajili wa Clatous Chota Chama kuja Yanga? Unaona ni usajili wenye tija, au wa viongozi wa Yanga wakatafute mchezaji mwingine mwenye ucho wa mafanikio na mwenye quality zaidi ya Clatous Chota Chama? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.